Awesome. Wow. Jambo. Mimi naitwa Jeremy Damaris, niko Gilgil. By the way, unajua mimi naimbanga ile wimbo yangu niliimba ya Shangalala niliimbia hapa. I'm actually in Gilgil. From Gilgil town to here is only 10 minutes. Na hapa kuna itangwa Brook Lodge and Spa. Hapa Gilgil. You can just Google it. It's a very beautiful place. It's one of the best place I like being. Nikikuja upande wa Nakuru, lazima nipite hapa because the person who owned this place is my good friend. Na ananiambianga JD, ile kazi unafanya ukipita hapa usilale, uko wewe kuja ulale hapa. So I come here, ninalala, ninakula breakfast. Wakati kuna jua ninakuja nina swim hapa. It's a nice place. So if you want to have a wedding, by the way, they have a space. You want to do a garden wedding? Wewe unaishi Nakuru ama Gilgil ama Nairobi? You want a very nice place, wako na ground pale ya kufanya harusi. And for me, one thing I like about this place, hakuna ile congestion. You book, unapewa nafasi ya kukuja hapa, you enjoy. And I mean, they can set a breakfast here kwako wewe mwenyewe, ukae hapa na watoto wako, uone wakiswim. And you can see, you can have actually an event here. Ukuwe na harusi, watu wakae kwa swimming pool, wengine wakae huko all any other event. Labda kuna wale watu wanatafutanga mambo ya team building. Si lazima uende Mombasa, si muingie gari mkuje hapa Gilgil, hapa kwa Brook Lodge, mkuje mupate nafasi, a very quiet place. And by the way, si tu mkahawa ya kukula, mpaka wako na mahali pa kulala, na ndio nimelala leo. And they have two spaces and two places. Na leo sitakuzungusha because nimekupeleka kwingi sana hapa, but today I'm not gonna do that. So what I'm going to do, I'm just taking you to the next side, the new place they built hapa. Wali imekuwa hapa, kuna space nyingine mahali wanalala. By then naweza kupeleka, alafu nikupeleke ile space nyingine. Kama mnataka meeting, kuna meeting halls hapa, kuna another meeting hall hapa, na kuna site zingine hapa. Ukiwa na mrembo wako mnaenda huko kwa kichaka, mnapigwa picha, kuna kangurunga kako hapo. I mean, it's a nice place, eh? Na si watu wengi wanajua these hidden places. Kama unataka kuleta mtu wako honeymoon mahali hamsumbuliwi, achana na mambo ya Mombasa, kuja pande hii, eh? Well, actually this is the reception. Most of the time tunaingianga hapa kwa reception. Nataka kupeleka hii ni side one. Kuna side nyingine pande ile, kuna side nyingine pande hiyo ndio nataka kukupeleka because it's a new one. But of course, this one, most of the time, mimi huwa ninakuja hapa. Sasa Faith, huyo anaitwa Faith, and she's a very wonderful lady. So now, look at this. Beautiful. Kama hutaki side ile, you can actually come on this side. Watoto wako, kuna kitchen wanatengeneza. Every day they keep improving this place. You can imagine, unaishi pande hii, umekuja hapa. Hata kama ni wazazi wako, umetoka America, umetoka wapi, you want to just a place to relax, munaishi Nyahururu, you can make this place a meeting point. Iko mahali wewe kamejificha, wewe kamejificha, si hati kajajificha, kamejificha. And most of the time when I come here, Faith, chaniulize Faith akuja nifungulie nyumba moja hapa. Nitamshujia makuna client, ningekuonyesha moja ya hapa. But I'll tell you, look at this. Most of the time mimi huwa ninalala hapa. Hii ni zile nyumba za watu wakubwa wakubwa. Ukitaka kukuja hapa unalala hapa na watu wako, na wengine hapa kuna tumanyata hapa tu, nyumba tungine hapa wanalala hapa, but wale watu executive kama wewe, Faith kuja unifungulia moja hapa. Kuna wale watu wako na executive, ama unataka wewe unasikia unataka kuishi vizuri, you can come here. And they are not expensive, by the way. Sitakwambia prices, but you can just go to their website, Brook Lodge and Spa, hapa upande wa Gilgil down 10 minutes from the city. Huku sasa hizi ni nyumba, by the way, za kulala. Hizi zitakupeleka, lakini they are very beautiful. Sijui ama kuna mtu kumefunguliwa hapa, kuna kamanyata kanaitwa dhai, sijui ama zinaitwa tumanyata, but they are very beautiful places, eh? Na hizi ziko na watu, hizi ziko hapa, nataka kuona hiyo iko pande hiyo, zimefungwa. Oh, let me show you. Hiyo ni nyumba, you can come here. Sijui na host watu wangapi, but let me show you. Kujeni, unajua saa zingine mnasemaga muonyeshwe ndani. Yeah. Lazima, I have to make sure nobody is in there. Stima iko wapi? Let me make sure. Hiyo ni ya nje. Hey, hoodie. Let me show you guys what I'm talking about. Look at this. Hey, kuna kanyau kako hapa. We, yukale kame relax pale. It's beautiful. Yeah. Look at this. Natural. Agalia hiyo kitada. Yeah. Imagine umeleta mtu yako hapa.
kuna nini na nini. Okay, so let me take you to the next one. Kuna viti hapa mkiwa wawili hapa, mnalala hapo. Eh? Nitauliza hiyo bei utaulizwa. The same, hiyo ni the same. Wacha kwanza tuone hii, kuja tuone hii. Sijawahi higia, hizi sijawahi lala mimi. Sijawahi lala hizo. Wow, look at this. Eh? Wow. Hii ni kama kidogo kidogo, acha nitafute switch. Eh? Ah, ni kama kuna customer waonyeshe hii ni kidogo. Na of course kuna ni kama two bedrooms hapa, so if you guys mko wawili mama familia wengine wanaweza kaa hapa. Well, and that is not my point. My point, wakati nakuambia ukuje uone, mimi sasa nalalanga pande nyingine eh, sasa mtu wangu atakuja pande hii ndio nikuonyeshe. Inakuwa kama ni ngurunga eh, inakuwa kama ni ngurunga kimawe. Sijui mimi ama walileta hii mawe hapa ama ilikuwa hapa, I don't know, but mimi huwa ninalala pande hii eh. Hata wewe ukikuja ulale pande hii, ulize mahali JD analalanga. Eh? Kuna nyumba imefunguliwa, imefunguliwa hii. Waziko wazi. Ah, nitaonyesha tu moja. Nikifika hapa nasikia kama nitalala hapa. Kitambo nilikuwa ninalala hapa. Wewe stima iko wapi? Nataka sote, ni moja imewaka. I want everything here. Kujeni watu wangu. This is what I'm talking about. Yes. Yes, look at that house. Look at the beds. Oh my goodness. Hey, ukuje na mtu wako, ukuje peke yako. It's awesome. Sasa hii mnaitaga na nini? Executive room. Hapa sasa, kwanza hii bathroom. Unajua watu wengine wanaogopa kuingiaga bathroom. Hii mataa yake iko wapi? Mpaka unaogopa kuguza usiaguse stima mahali. Iko hapa. Oh yes, ndio hiyo. Kuja uonyeshe. This, mpaka uko na jacuzzi yako wewe mwenyewe. Unaendea nini Mombasa? Mombasa uliona limugadi iko na jacuzzi. Eh? Just asking. Mombasa ni wapi? Hata wile hoteli naendaga Pride Inn huko. Uliona hoteli gani iko namna hiyo? Eh? Uko na mahali pa kuweka viti zako na mrembo yako, eh? Well, hapa kuna ile mnaitagaje hii ya kuwasha moto? Heater. Wakati kuna baridi unaiwakisha hapa? Ni this side. Oh, ni this side. Unajua mambo mengine mimi najifuzia hapa. Haya, tutakuja kukuachia siku moja ama uiache. Eh, tuache tuione. Hmm? Ndio kukiwa moto, kukiwa na baridi. Kukiwa na baridi, oh lazima uingie huko. Yeah. Ah, wachana nayo basi. Tutakuja nitawaoshia ile yangu ya kupanda ile nyingine. So I'm saying, what I'm saying is mpaka hebu kuja hapa wewe usiondoke kwa sasa hapa. Imagine sasa uko na mrembo yako. Tuseme kwa sababu sasa mimi niko peke yangu hapa. Sasa sasa umekuja hapa mnazungumza, kuna ile mambo mtasikizana hapa. Muogee, muulizane tumetoka wapi, tumefika wapi. Alafu sasa mkimalizana, sasa kuna nafasi ya kurelax. Mnamaliza stress zenu. Amen. Yeah. Oh, imewashwa hapa ndio hii sasa. Look at this. Yeah, it warms the room, eh? Na hii haiko bali iko hapa Gilgil. Labda kuna watu wako hapa Gilgil. By the way, kama hii room mnalipishanga pesa ngapi? 10,000 bed and breakfast. That is per night. Executive. Ah, that is less than $100. Na labda utapigiwa discount. Okay, now. And this one, these rooms are executive. So mkiwa watu wa kumi, wengine wanale hapo, wengine hapo, mkiwa couples, mwingine hapo. Tuache huko sasa. Now, let's go. So, nimekutoa hapa. Now, this time, I did not sleep here because sikutaka kulala hapa. Nimelala hapo mara mingi. So I wanted to sleep to the new side. Eh? I wanted to sleep to the new side. Now that's where I'm going to be taking you around right now in 2 minutes. It's actually the opposite side because of the demand. Watu wanakuja kulala hapa. Wakaongeza the space, wakasema tukue na nafasi. So if you're doing a honeymoon, if you're doing a wedding, na unataka mahali ya kwenda honeymoon, kuja hapa Brooke Lodge and Spa. Ukisikia kuna spa, unajua ni spa inaelekagwa namna gani. So let me take you to the next side. Dio ni kuonyeshe. Haya, ngoja kidogo. Let me go there. Oh man. Now, nimekuambia na kupeleka the next side. It's called the Stallion Colt. Dio hii sasa. These people are doing a good job. Nimetoka pale, sasa nimekuja. Hapa ndio sasa nililala. Hey. Kuna mtu wa kufugua ama inaendaje? Cha tuone. Mtu wa kufugua yako ama ameenda? Hey. Wacha kuja tufuguliwe tuingie. Jambo. Tunafuguliwa, kuna mtu?
Kuja ufungue ndio tuingie. Oh, si tulikuwa tumeenda pande ile, but lazima tufunguliwe ndio tuingie hapa. Ni kuonyeshe what I'm saying, that you can come and have your time with your family. Hmm? You don't have to. Aya, umefunguaje? Oh, pole. Haya, now karibu, welcome. Now this is the place. Look at this. Ebuonyeshe. You see what I'm saying? Hii unit hii inajua inaweza accommodate sijui watu wangapi. Eh? Hapo kuna like 3 bedrooms, kuna ya, like I mean like 3 beds, kuna ya chini, kuna zingine tatu huko juu. Eh? So that means you can take that one as a family of 10 na mkae huko. And not one, there are many. So kuna hii and I'll actually take you to one. Most likely ninaweza fungulia nyumba moja. Nifungulia ile moja niwaonyeshe, because I want you to feel what I am saying. It is something real. Na mimi nilisema hivi, nikienda mahali nikute nipapende. Why not tell you? Musiseme tu ni pale pale pale. Na pia if you have something good you want people to know, let me know. Nitapita hapa, labda niko hapa area kwenu. Let me show my people. Watu wetu wa diaspora, when you come, just imagine. If you are coming as a family, you don't have to be in Nairobi. Hmm? Get a time mkuje pande. Na ukiangalia kule juu, huko kuna watu wametengeneza tu makutu huko, lakini sasa huko sio huku. Ukiangalia kule kwa mlima, sisi tuko mahali chini sana. Kuna watu wametengeneza tu manyata. Huko ni wazungu wanakaa hapo. Huh? But here now, as you can see, it's a very beautiful place. And I'll tell you what, kama ni space unataka, if you want your privacy, because sasa kuna nyumba kama hii unaona zingine zimemalizika hapa. Let me see, kama mimi nililala pande hii. Eh? Nafunguliwa gate. Eh? Kama uko na nyumba yako, kama uko na gari yako, kama uko na watu wako wamekuja, hebu niambie ni nini huwezi fanyia hapa. Mkiwa like two families, wengine wachukue nyumba kama hii watu 10, wengine wa 10 pande ile mlale, mkae hapo kama Airbnb, lakini sasa hii ni hotel. Mkitaka breakfast mtapata food hapa, kunazo mahali nimetoka hapo, kuna very nice place, swimming pool, everything. Na pia hapa ninaona wanatengeneza mahali pa kuota moto, nitakupeleka. You don't have to go to the other side, you can still have good fun. You can still have fun on this side. So I'm waiting nifunguliwe nyumba moja ndio nikuingize, ndio uone what I am talking about, that these people and it is not expensive. Bed and breakfast you pay 10,000. And of course, maybe they can give you a discount. Ukiwaambia niliambiwa na JD, it might help you. So let me show you. And of course, you can see the design. Naona pia kuna mahali kwingine wanatengeneza. The design wameiunda kuiunda mpaka hapa chini kwa maua. Ni nani hapendi maua? Eh? Ni nani hapendi maua? Tell me. Ni nani hapendi maua? So this is what I'm gonna be doing. Let me see. Nitakupeleka mpaka huko juu. Ngoja kidogo tu niletoe funguo, nitakupeleka mpaka huko juu. So now what I will say is, by the way, hii nyumba I remember the owner told me one time that anaweza kukuuzia, maybe I don't know, anaweza uza unit by unit, sijui for now. But what I'm saying is, so if you take this room ukiwa wewe na familia yako, I just want to give you an experience of how this house looks like. Well, unaingia hapa, what you find here is an open kitchen. Eh? Hatuna mambo mingi. Look at this. This is the kitchen. Let me see. Yes, look at this. So this is the kitchen. When you are here with your family, najua wanaweka, they are trying to fit some things here. Unawekewa mpaka gas yako, so you can cook when you are living here. Sitting room iko hapa. Kama huna familia kubwa, tuko na dining table hapa. Well, this is a room here. Kuna bathroom ya wageni ambao hawaendi mahali popote. There is a room here. Wow. This is a beautiful room. I'm trying to see if I can put on the light. Look at this. So this is the first bedroom hapa kwa ground, and you can see kuna bathtub yake hapa, bathroom iko kule, well organized, eh? This is awesome. And of course hapa nimesema kuna bathroom ya guest, as you can see. And well, the spiral staircase unapanda sasa. Kuna wale ambao sasa kama wewe ni baba unatahutai kupanda huko juu, unalala tu hapo. Nama kuna wale sasa wako na nguvu za kupanda juu. They come all the way up. Wanapanda. Eh? Beautiful. Yani imejengwa na style ya kisasa. Eh? Napanda huko juu. And over here, oh my goodness, this must be the master bedroom. Woo! Look at this. This is the master bedroom. Very spacious. Eh?
Very spacious. Hapa kuna bathroom hapa. Well. Hey. Na pahali pa kuoga ni kama kiwaja. I'm telling you, my friend. Look at this. Huh? Uangalie space. And then uko na mahali unaweza toka nje uangalie sasa hapa kuna ile mahali inaitagwa ya kukaa nje una watch nje huko. But this is very beautiful. I'll tell you. Na ukiwa huku unaweza toka sasa unasikia ile breeze. Unafungua mlango. Unatoka hapa nje. And I'm telling you, you can have the breeze. As I said, kuna ma neighbors wengine pale. And you see pale, kuna pale, kuna itagwaje. Nini ndio mnajua hii maneno. Coffee shop. Eh? Ukiwa hapa, badala sasa kama unataka kwenda ukaa pale na wageni, kama mko kule hamtaki kukutana kwa nyumba, mnakutana pale, mnakunywa hiyo coffee shop. This is good. Haya. Sasa hii kama ndio master, lazima kuwe kuna bedrooms zingine. So far tumeona bedrooms mbili, si ndio? Aya, ama ni bedroom. Tumeona bedrooms ngapi, by the way? Tumeona bedrooms mbili. Kuna jia ingine ya kwenda bedroom ingine? I'm not sure, but there must be some. There must be. Ama hii ni ya hiyo? I don't know, because mimi sioni jia ingine ya kwenda mahali. Hala? Huh? But that's a family room, though. Huh? Hii ni mzuri. Huh? Hiyo ni mzuri. Kwa sawa. So, I mean, if you want to book this unit, if you want to book this house, unaweza ichukua sasa. Eh? Unaweza ichukua na ukae hapa. Kwani iko namna gani? Thank you very much. Mimi naitwa Jeremy Damaris. Just call the number. Waambie umeona wa Damaris. You want to book this place. Mkuje muenjoy na watu wako. Yeah. Kama mnataka kuchoma kanyama nje, I know they can give you some grill. Hmm? Mchome kanyama. Mchome kanyama. Thank you very much. I'm very proud of Brook Lounge and Spa hapa upande wa Gilgil. God bless you. Mimi naitwa Jeremy Damaris.